Na kwingineko tunarifiwa kwamba familia marehemu Janet Kweyu, mmoja wa watu wanne waliofariki kwenye mkasa wa moto katika soko la Toi Jumamosi, wanadai haki kufuatia kifo cha mwana wao. Babake Kweyu, Josephat Ingura, anasema kifo chake ni pigo kwa familia, kwani walikuwa wakitafuta pesa za kumpeleka chuo kikuu. Kweyu aliteketea hadi kufariki pamoja na shemeji yake Kevin Uchieng walipoingia ndani ya soko kuokoa bidhaa alizokuwa akiuza pamoja na dadake. Miili ya waathiriwa wanne imehifadhiwa huku shughuli ya kutambua miili hiyo ikitarajiwa kuanza hapo kesho. Familia yake imeitaka serikali kuu na ile ya kaunti kuhakikisha kwamba haki inapatikana na fidia kufuatia kisa hicho wanachodai kwamba huenda kilipangwa. Jane alikuwa mtoto mzuri sana. Na alikuwa mtoto mpendwa wangu msichana ambaye tulikuwa tunamtegemea kwa siku zijazo. Alikuwa amemaliza, alikuwa alisoma huko Juja. Tulikuwa natarajia tu afanye hii kazi yake juu akali yake hii tukiongeza na yangu aende college. It is very painful. Wewe kusomesha mtoto kuanzia class 1 mpaka class 8, from class 8 mpaka form 4. You have not harvested anything. Leo hii wewe ndio huyu tena unafanya mchango ya kutena kufanya nini? Kusika tena mtoto. We come from Busia County, Laterite in particular. It's very far. Like hatujui hata pa kuanzia. Hatujui kama ni funeral expense, hatujui kama ni kumon.